mnaongea mambo yenu. Mnasema hatupendi hii sera. Hii sera ya serikali hatupendi. Tu, kama ni sisi tungekuwa kwa serikali tungefanya hivi. Ikifika saa 12 mnaenda polepole, mnarudi kwa manyumba yenu mahali mlitoka. Hii ingine ambayo mnatangaza ati sijui tutafanya nini siku fulani, tuko na mkutano sijui wa kuandamana, na hiyo siku kabla ya saa 11 asubuhi maduka yanaporwa, watoto wanaumizwa, akina mama wananajisiwa, wazee wanadungwa visu. Hiyo ni siasa gani na ni maandamano gani hiyo? Na ni amani gani hiyo? Kwa hivyo serikali haitakubali kuangalia na macho nchi yetu ikiendelea kuzoroteka. Na tumesema wenzetu ambao tunawaheshimu wanasiasa wa upinzani wakome kuchoma nchi yetu. Na ni lazima wakome. Sio tafadhali. Sio tafadhali. And we mean business. Wale wanafikiri ni mchezo tunafanya, kwa sababu walifanya vile visanga walifanya Jumatano na wakafaulu kiasi, wajaribu hii Jumatano. Wewe jaribu kufunga barabara, jaribu kuvunja duka ya mtu, jaribu kutatiza uchukuzi wa umma, jaribu kuchoma mali, kuchoma afisi ya serikali ambayo afisi ya naibu commissioner wa county haina hatia. Huyo ofisa ako hapo kuhudumia wananchi.